Benki ya Posta Tanzania ni benki halisi ya kitanzania ikiwa ni taasisi ya kifedha iliyoanzishwa mwaka 1925 ikiwa kama idara ya benki ya akiba ndani ya shirika la Posta na Simu kwa madhumuni ya kuhamasisha wakusanyaji wa amana na uwekaji akiba kwa wananchi wote wa Tanzania bara na visiwani. Katika kusherekea siku ya akiba duniani, bodi ya benki ya Posta Tanzania inayo furaha kubwa kuwa miongoni mwa wadau wanachama wa umoja wa benki za akiba duniani. Kuweka akiba kunasaidia sana ukuzi wa kipato cha taifa. Mabenki yanatumia pesa hizo kuwakopesha watu ambao wanataka kuwekeza katika shughuli za kiuchumi, katika shughuli za kibiashara. Na bila akiba hizo, benki haiwezi kukopesha wananchi ambao wana shida pesa ya kuwekeza. Benki ya Posta Tanzania imebadilika sana katika ukiongelea hii miaka mitatu minne. Mtaji umekuwa sana kutoka bilioni 4.9 mpaka sasa hivi tunaongelea bilioni 20. Leo hii ninataka kuongelea umuhimu wa kuweka akiba katika nchi yetu ya Tanzania. Tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 1924 huko katika mji wa Milani nchini Italia, jumuiya ya mabenki ya kuweka akiba duniani ilikutana kwa mara ya kwanza. Wakati wa kufunga kongamano la mkutano wa benki za akiba duniani, Profesa Filippo Ravisa alipendekeza itengwe siku maalum ya uhamasishaji wa uwekaji akiba duniani. Benki ya Posta Tanzania imekuwa ni memba wa hii taasisi ya World Savings Bank kwa miaka mingi sana, na mimi ambaye ndio mkurugenzi mkuu wa benki hii ni board member ninayewakilisha bara la Afrika kwenye bodi ya hiyo taasisi. Kwa taarifa ni kwamba nchi yetu ya Tanzania na nchi karibu zote za Sub-Saharan Afrika, swala la uwekaji akiba ni swala ambalo halitiliwi maanani. Na ukiangalia nchi kwa mfano zilizopo Asia, kwa mfano India, Japani, China, Bangladesh na hizo nchi zinginezo kama Malaysia, Indonesia, uwezo wao wa kuweka akiba ni mara nne ya uwekaji wa akiba katika nchi zetu za Afrika. Tamko la dira kuwa benki inayoongoza hapa Tanzania kwa kutoa huduma za fedha zinazodumu na zinazowezekana na kufaa. Tamko la dhamira, tunatoa huduma za fedha za ushindani, mchanganyiko na za ubunifu. Nimefungua akaunti ya akiba katika benki ya Posta na nimefungua kwa muda mfupi tu, sina muda mrefu sana, na pia wameweza kuniwezesha, nilipata mkopo ndani ya muda mfupi tu. Faida za kuweka akiba: kwanza, kutunza pato la mwananchi mmoja mmoja. Uwekaji wa akiba unasaidia wananchi kujinyanyua kiuchumi pindi wanapohitaji fedha kwa ajili ya maendeleo yao na familia zao. Na nimevutiwa na TPB kwa huduma zake. Nimekuwa na akaunti kwa muda wa miaka minne na nimeipenda kwa sababu huduma zake ni nzuri, zinaenda haraka haraka, alafu zinanisaidia kwa sababu muda wote mtoto akihitaji hela ya shule nakuja natoa hela faster na mtumia anaendelea na masomo. Mimi ni kama staff nimepata habari kwamba Postal Bank inatoa mikopo isiyokuwa na usumbufu kwa staff wanapokea katika mifuko ya PPF. Nilipokuja hapa nimehudumiwa vizuri, nimefungua akaunti yangu vizuri, ATM kadi yangu hapa, pen slip hapa. Na huduma za hapa ni nzuri. Mna foleni, hamna usumbufu wa aina yoyote. Na washauri wa staff wote ambao wanapokea pesa zao kwa mfuko wa PPF wafike Postal Bank, wafungue account. Itawapa manufaa makubwa. Haina usumbufu. Haina barua sema sekamta, haina dhamana ni mwenyewe. Uwekaji wa akiba unasaidia mwananchi wa kawaida kuweza kupambana na changamoto za kila siku za kimaisha, kwa mfano kulipia watoto karo ya shule, kuwa na pesa wakati wa sikukuu mbalimbali kama vile wakati wa Christmas, Eid al-Fitr na sherehe nyinginezo, kuweza kukabiliana na mahitaji ya kila siku, mfano kununua chakula, nguo, huduma za afya na kadhalika. Nimejiunga kwenye benki ya Posta
lakini sikujiunga mwenyewe, lakini kulikuwa na rafiki yangu ambaye alinifanya nije kwenye hii benki. Lakini toka nimejiunga hii benki mpaka wakati huu nina muda wa miaka mitano. Na nilipenda sana hii benki kwa sababu kwanza ni benki ambayo iko jirani na shughuli zangu. Kwa mfano kama opposite na Kariakoo sokoni. Afu na isitoshe ni benki ni msaada wa haraka. Unaweza kukopa. Unaweza ukaomba dhamana. Ijapokuwa kuna vigezo na masharti. Uwekaji wa akiba unamsaidia mwananchi wa kawaida aweze kutatua mahitaji muhimu hasa wakati wa dharura. Kwa mfano, anapouguliwa, anaweza kulipia gharama za matibabu na kuweza kupambana na majanga mbalimbali kama vile kuunguliwa nyumba na mafuriko na kadhalika. Uwekezaji wa akiba unamsaidia mwananchi wa kawaida aweze kupata kipato cha kawaida cha kuwekeza kwa nafasi yake. Mfano, kununua shamba, kununua kiwanja, kujenga nyumba ya kuishi au biashara, kuwekeza kwa ajili ya biashara. Niko na huduma ya TPB benki ya Posta kwa muda usiopungua miaka mitano zaidi. Na kwa leo nimekuja kufanya transaction zangu za kipesa. Naona inaweza kusaidia kutimiza malengo yangu kwa sababu nahisi hata nikaomba mkopo wa ujenzi wa nyumba. Uwekezaji wa akiba unasaidia kukuza pato la nchi, kwani mabenki yanapoweka akiba za wananchi huwa yanatumia akiba hizo kukopesha wananchi wengine wenye mahitaji ya kibiashara, kijamii, ambapo urejesha kwa riba na uwasaidia kuinuka kiuchumi. Hivyo uwekaji wa akiba ni muhimu sana kwa uchumi wa nchi. Biashara zangu ni matairi na magari, pia na shamba Tanga, na supply matunda kwenda nje kama nchi za Holland. Katika akaunti zote nilizokuwa nazo sijawahi kufungua kwa muda mdogo ulio. Kwa kweli nilijaza fomu, nakumbuka baada ya dakika 45 nilikuta fomu ya na ni kadi yangu tayari na akaunti yangu iko high. Kwa hiyo tofautisha na vingine ambayo unaweza kaambia njoo baada ya wiki moja, pale ilinipa imani zaidi na zaidi kwamba kumbe ninaweza kukaa sehemu ambayo dakika 45 nikamaliza kila kitu. Kwa hiyo pale ningetuma hata hela pale nafikiri zingefika kwa wakati ule ule. Huduma za benki pia zinapatikana kwenye ofisi zote za Posta kwenye mikoa yote kama Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Iringa, Kagera, Kigoma, Lindi, Manyara, Mbeya, Morogoro, Moshi, Mtwara, Musoma, Mwanza, Shinyanga, Songea, Sumbawanga, Tabora, Tanga na Zanzibar. Benki ya Posta Tanzania ina huduma ya ATM zaidi ya 24 chini ya mtandao wa Umoja Switch ambayo inapatikana nchi nzima. Wateja wa benki ya Posta Tanzania wanaweza kutumia ATM masaa 24 ndani ya siku 7 kwa wiki kwa maeneo yafuatayo: Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kagera, Kigoma, Mbeya, Moshi, Mtwara, Mwanza, Shinyanga, Sumbawanga, Songea, Tabora, Tanga na Zanzibar. Benki ya Posta ina huduma nyingi kwa Watanzania. Tuna huduma za akiba. Tuna huduma za akiba kwa muda maalum. Pia tuna huduma za mikopo, utumaji wa pesa nchi za nje. And I have many friends here. When I ask them where can I open my account, they say Tanzania Post Bank is a good one because they have good service for customers and for transfer money is easy. It's very easy. Economy is free. That's why I decided to open my account here. Leo nimekuja kuweka hela katika tawi hili la Post Bank. Ni rahisi sana kufungua hii account. Na nilipenda. Unanisaidia sana kusuluhisha matatizo yangu ya kijamii. Na washauri ndugu jamaa na marafiki kuweka pesa katika hii account ya Post Bank kwa sababu ina umuhimu, inatuwezesha sisi kupata kufunufaika kutunza hela zetu, kupata mikopo ya hapa na pale,
kwa ajili ya kujiendeleza katika biashara zetu. Akaunti za watoto ni akaunti ambayo inamwezesha mzazi kufungua kwa ajili ya watoto chini ya miaka 18. Ili kutimiza malengo mwanangu, niliamua kumfungulia maina accounts mahususi kwa ajili ya watoto. Enzo utotoni mwangu, babangu alishia kunifungulia account ya maina nikiwa ndani ya benki ya Posta. Baadaye baada ya kufunda chuo nikaachana nayo, nikaifunga, nikafungua account ya ukubwani. Sasa mimi baadaye nilikuja kupata mtoto na mimi nimeshawishika nimfungulie mtoto wangu account ya maina. Moja hapo namfundisha mtoto wangu kuwekeza. Yaani ajifunze jinsi ya kudunduliza atakapokuja kuwa mkubwa. Pili, inanisaidia mimi kumdundulizia hela kwa sababu ya ada ya baadaye atakapokuja kuanza kusoma shule. Afu tatu ni kwamba hata wakati mwingine mtoto anaweza kaumwa, mimi mwenyewe naweza nikapatwa na shida, kwa naweza nikatumia ile account ya mtoto kuweza kutatua ile tatizo langu. Huduma hii inapatikana kwenye mtandao wa matawi yetu yote yaliyopo nchini. Sifa za mpango huu: mteja anapata fursa ya kuweka na kuondoa fedha kwenye tawi lolote nchini. Pili, akaunti hii huendeshwa bila kulipiwa gharama za kawaida. Viwango vinavyovutia vya riba kwa mwaka. Pia benki ya Posta ina huduma ya weka akiba daima unavyopata. Hii kwa kifupi inajulikana kama WADU. Nadili na used spare parts, na car accessory kwa ujumla. Niko napenda leo kuzungumzia kuhusu Tanzania Post Bank. Huduma zao nazipenda, ni nzuri. Watu rahisishia mambo mengi. Ziko kila mikoa Tanzania. Na vile vile ukiwa unafanya safari zako za kibiashara sehemu tofauti, unaweza ukapata service bila kuwa na usumbufu. Napenda kuzungumzia account ya Padu Plaza. Kiukweli service ya account hiyo nimeipenda sana, kwa sababu nimeanza na ofisi moja, nimekwenda kwenye ofisi nyingine. Kwa kiufupi, imenipa support kubwa sana. Alafu account nilifungua mwaka juzi, nilichukua mkopo mwaka juzi. Baadaye nilipoona deni limepungua, nikaamua, kwa sababu kuna matatizo ya familia nini, nikaamua tena nije nifungue kusaidia kwa sababu ya school fees ya shule. Kwa hiyo Posta kidogo riba yao ni ndogo, ndio nikahamasika kuja kukopa benki. Sababu bila mkopo huwezi kufanya chochote. Mshahara wenyewe nadhani unajulikana. Benki ya Posta nadhani ina mitandao mingi pengine kuliko benki yote hapa Tanzania. Kwa sababu sio tu matawi yetu ambayo ni yanafikia sasa 28, lakini tuna pia agents ambao wako nchi nzima. Lakini pia tumetangu mwanzo, ndio maana inaitwa benki ya Posta. Benki ya Posta inatumia mtandao wa shirika la Posta ili kupeleka huduma zake kwa wananchi. Ya, benki ya Posta Tanzania mwaka 2010 ilipata msaada kutoka kwa taasisi ya Bill Gates Foundation. Na taasisi hiyo ilitoa hizo hela kwa ajili ya takribani mabenki ya akiba 10 duniani ili yaweze kutayarisha product kwa ajili ya kuwasaidia wananchi popote pale walipo waweze kupata huduma za kibenki kwa urahisi na kwa gharama nafuu. Huduma hii inaitwa TPB Popote, ambayo inamwezesha mwananchi wa kipato cha chini kufungua account na kwa kiwango cha chini kabisa na kuweza kujiwekea akiba popote pale kwenye tawi au wakala wa Posta na kupitia mawakala wa kampuni za simu kama vile M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money na kadhalika. Wateja wanaokuja kwangu ni madereva, makondakta, wanafunzi, walimu, watu tofauti tofauti. Wanaweka hela kwenye akaunti ya benki ya Posta kwa sababu ya kuhifadhi hela zao, kupata faida, kupata mikopo pia. Hivi nimekubali kwa wakala wa TPB kwa sababu hii huduma hii inasaidia sana wateja, inasaidia sana watu na jamii zetu, inatusaidia. Kwamba mimi nikaona kabisa mimi endapo nitafanya hivi nitawasaidia hata wale ambao wako close na mazingira haya kupata huduma kirahisi zaidi. Na wasa wa Tanzania wawe na utamaduni wa kuweka akiba kwa sababu inatusaidia na pia inawasaidia watu wengi kujisaidia katika maendeleo ya sasa na hata baadaye.
Ukitaka kujua uondo wa ngoma, uingie ucheze. Ndio maana yake upo hapo. Ukitaka kujikwamua kiuchumi na kujiletea maendeleo, jiunge na fungua akaunti ya vikoba na huwe mwanamke ngari ngari. Katika jitihada za kukidhi mahitaji ya wananchi wa kipato cha chini na cha kati, TPB imeanzisha ushirikiano wa vikoba Sustainable Development Agency ili kuwezesha wananchi wa kwa ujumla kuwa na utamaduni wa kujiwekea akiba na kujikwamua kiuchumi. Hivyo basi, TPB imeanzisha huduma mbalimbali na kurahisisha masharti ya kujiunga na kufungua akaunti. Mimi nimejifunza vikoba ili nieneze elimu hii ya vikoba kwa watu wenye ulemavu. Benki ya Posta ni mkombozi kwa wana vikoba. Kwa sababu Benki ya Posta inahamasisha kuweka akiba. Kwa sababu Watanzania hatuna kawaida ya kujiwekea akiba. Kwa hiyo Benki ya Posta imetusaidia sana kutufundisha kuweka akiba, na mpaka sasa hivi tunaendelea kuweka akiba Benki ya Posta. Hata kama una tatizo lolote, huna haja ya kwenda Posta. Kama una simu yako ambayo umeunganishwa, unavuta hela tu kutoka benki kuja kwenye simu na unaenda kutoa kwenye wakala. Kwa kweli toka nilipojiunga na vikoba, nashukuru kwa sababu nimenufaika. Nilikuwa sifanyi biashara ya aina yoyote, lakini kwa sasa nimeweza kujikwamua, nina biashara yangu. Nina duka la vinywaji baridi eneo la Mlimani City, lakini yote hiyo ni kupitia vikoba. Nawahamasisha au wao wana vikoba ambao ni wakina mama waliokuwa wanaomba barabarani waweze kujiwekea akiba zao kwa kupitia Benki ya Posta. Wafungue akaunti na waweze kuweka pesa zao zile ndogo ndogo wanazopata. Kwa sababu leo ukiweka 200, uzuri wa Benki ya Posta unaruhusiwa kuweka 1,000, 2,000. Kwa hiyo akipata faida ya shilingi 2,000 anaingiza kwenye Benki ya Posta. Kwa hiyo mwisho wa mwaka huo ukipiga mahesabu unakuwa na hela nyingi sana. Kulikoni ukikaa tu hivi ukitegemea kupita barabarani na kuomba. Tulianza vikoba kidogo kidogo na tumeendelea kukua taratibu. Kwa hiyo vikoba ilianza na mwanachama mmoja, na sasa hivi tuna wanachama 300,000 na zaidi. Tumeanza na shilingi 500,000 tu. Lakini sasa watu wengi wanaweza kuwa mawakala mahali popote ambako benki haijafika. Ni vizuri mwananchi yoyote wana vikoba unaweza ukawa wakala na ukafanya huduma za benki kama kawaida benki nyingine zinavyofanya.